kuna five hindrances to self mastery. Na yo, negative thoughts. Yeah. Na sadness ni one of them. Yeah. Alafu the funny thing ni five things zenye zina five hindrances to self mastery. Bado positive thoughts ni one of them. Positive thoughts. Positive feelings. Yeah. Ni one of them. Ni interesting sana. Mi kuna kwa sababu budo nasikia stuff ina distort ama mimi nasikia hivyo. Kwangu ama kwako? Ah, sahi iko poa. Ina kama iki lost kuna time mimi natoa kwa sauti fulani tu. Zimi niko sawa. Ah, sawa. Kama unasikia iko poa maybe ni headphone. Alafu okay. Pia naangalia nini? Oh, iko sawa. Yeah man. Yeah. So unasema buda positive thoughts zinaweza kufanya usi. Yep. Usijinau. Yeah man. Aje sasa yani. Nilikushow. Yeah. Every time. Backwards law. Yeah. Nisao. Yeah, nakumbuka mimi. Yeah man. Nakumbuka backwards law. Stuff. For what you understand backwards law. Mm. Basically yearning for positivity ni negativity in itself. Yeah. Ushani part. Yeah. Na knowing and identifying the negativity ni positivity in itself. Yeah. So ukishinda wale wase wenye wanashindanga wame tu hashtag hapo hashtag positive vibes on. Positive vibes. Mm. Ah see, chani kutengeneze mic yako ilikuwa na issue kiasi. Asi wa positive vibes only. Bu angalie ni nini. Backwards law. Bana. Yeah. Negativity is ni positivity. Yep. Na inayo venye mnyimu nadhani ni positivity. Positive vibes only. Umeipush. Ndiyo negativity. Yeah man.